kwa ni umeniuzia Blueband imeoza? Imeoza wapi Blueband? Blueband inafaa ikuwa ya blue na ini ya yellow. Nasi Blueband inafaa kuwa kala yellow. Nani amekwambia inafaa kuwa blue? Sini Junior. Ati? Respect yourself. Mimi nikakwambia saa ngapi? Nikimwambia nipeleke atanipeleka. Hata nitumie akili zangu, lazima atanipeleka. Mary sasa. Poa. Umetoka wapi? Dukani. Kununua nini? Blueband. Oh. Hebu nione. Blueband imeharibika. Blueband inafaa kuwa blue venye jina yake iko. Blueband. Hey, limoni parangui. Tebu tuende hapo, ameniuzia Blueband imeharibika. Muzaji. Yes. Si Blueband inafaa kuwa kala yellow. Na hii ni yellow. Junior, nilikuwa tu nataka nisindikishe. Nini kwa nini mdanganya? Nilikuwa tu najua utanipeleka, so nikatumia kidogo kidogo. Singeniambia kweli ningekupeleka. Sawa. Pole. Hata ndo zile chapo. Kuja unipeleke. Ni sawa, twende, but next time. Uko na chapo? Niko nazo. Nifungie tatu. Leta pesa. Mary, pesa imepotea. Tebu tuende hapo, ameniuzia Blueband imeharibika. Tukichezanga. Mimi. Sasa nitaambia nko aje. Junior. Junior? Yes. Kuja. Sanko. Sasa nataka uende uniende chapati, okay? Okay. Nataka uniende chapati tatu. Chapati tatu ni how much? 60. Tachika. Niende chapati tatu. Harakisha, nikifungua macho nipate umerudi. Harakisha. Kimbia. Na pesa transport. Toka hapa. Kuendea chapu hapo kwa mama Njoroge unahitaji transport. Shenzi sana. Hebu ndani, hebu niende chapati. Sasa kwa nini ulikubali kunileta? Ungekataa pesa zingepotea. Si ni wewe na utoto akili yako kidogo uliniambia Blueband inakuanga ya blue. Hata kani hapa mnaweza kutani. Chapati. Hapana, hizi ni zangu nimeziokota. Zangu zilikuwa bob. Junior.
So mimi nimeenda kubai chapati zangu. Ndio nirudi niambie anko pesa zake zimepotea. Junior. Eh, we twende. Moja. Oh, sile sanye pesa zangu zilikuwa zimepotea ulikuwa unacheka. Ni sawa tu, mimi sitembeangi na watu wa choyo, nimeenda kwetu. Wewe acha borake niko na chapo. Na usisahau rafiki wetu umeisha. Isaka. Okay. Ile smoky boy. Junior. Yes. Unakula chapati zangu? Hapana, hizi sio chapati zako. Na zikwapi zile chapati nilikutuma? Sitaona wakati ulinituma. Nilienda kwa duka, nikapata pesa zimepotea. Natafuta kwa mfuko, nikakosa. Nikasema, nikuje nikuambie pesa zimepotea. Nikirudi, nikaokota pesa. Nikasema niende nijibaiye chapo za zangu. Na ndozi nakula. Eh? Eh, na mbona anko unakaa kama ni baina pesa zako? Leta. Unaona hapo kwa nyuma tupo pesa zangu. Urudi hapo uokote uende ukabai chapati zako. Wow. Anko utaenda kwa shetani. Unakula aje jasho ya mtu. God have mercy upon us. Good afternoon, class. Good afternoon, teacher. Good, good. It is math. It is math. Time. Okay, today in mathematics we are going to discuss about addition, subtraction, and multiplication. Addition, subtraction, and multiplication. Good. I have a question. Assume or imagine I have 200 shillings and I've loaned you 150. How much will I remain with? Wait. Are you? What are you saying? Eh? Tisha nauliza, kama uko na 200, mkopeshe 150, utabaki na ngapi? Hata mimi sina pesa. Hata mimi sio tajiri. Junior. You imagine into reality, and that is all about maths. This life is not imagination, it's real. Mwari, hata mimi nataka unikopeshe pesa. Hey. Teacher, by the way, uko na pesa ngapi? We, it's funny. We are on a maths class, okay? So concentrate, back to class, okay? Mwari, yes. Math is all about numbers. Good. And numbers is all about money. Exactly. So back to class. It's a cup. Okay. Yeah, smoking. Who is that smell? Ni kama kuna mtu ameharibu hewa. Cha ni omoshi. Cha mimi najua ya omoshi. Kwani macho yote inaniangalia mimi? Wewe ni sura mbaya. Kwani sura mbaya ni wanakuanga wamefanya kila kitu? Eh, hey, kuna sura pazo na buda. Hey, shut up class. I'm going back to the staff room. Nikirudi. We provide that person. Okay? And you be ready. I'm coming back with test, okay? Na hiyo test ni ya mtu mwenye
Ameharibu hewa. Rubbish. Naye ni mtu ambaye ameharibu hewa. Kwa nini wananiekelea mimi ndo nimenyamba? Hata mimi nashindwa. Na wanakuekelea na mimi nimenyamba. Hey! Okay. Okay. He's off. Okay. He's smoking.